viwili hadi yake. Sasa tumejua, tukiangalia tunakuta walemavu hata Mombasa mara nyingi wanafichwa na, na wazazi wao na pia community kwa jumla. Na pia tumepata kwamba wao mara nyingi huwa wamesauliwa katika mambo ya Mombasa. Mwaka wa kwanza, huu ni kama mwaka wetu wa tano. Mwaka wa kwanza tulikuwa na applicants 12 kwa special needs. Mwaka wa pili tukapanda tukafanya 29. Mwaka wa tatu tukakuwa tumefika 109. Tukaendelea 400, mwaka huu tuko na 700. So ni kitengo ambacho sisi tunaangalia kwa makini, tafute njia ya kukiongeza kila mwaka. Na tunafanya kazi na special needs school zote na pia katika idara ya elimu tuna assistant director wa special needs na kazi yake ni kuangalia watoto wetu na kuhakikisha kwamba wamepata elimu na afya bora.